Sasa nafikiri tunaendelea na kipindi, tunaendelea na kipindi chetu ambacho kwa siku ya leo tunazungumzia suala zima la urafiki. Lakini katika kipande hiki tutazungumzia aina za urafiki, na mtaalamu wetu hapa atatueleza kwa ufupi aina za urafiki. Hebu tuambie, maana tumezungumzia katika vipindi vilivyopita na katika video nyingine zilizopita tumezungumzia suala zima la urafiki. Hebu tuelezee aina za urafiki hasa. Sawa sawa. Nadhani kwamba tumeshazungumza pamoja kuhusu maana ya urafiki, umuhimu wake, hata pia tumeshasema kuna mtu mmoja anayeweza kuishi bila rafiki, na hata pia urafiki ni muhimu sana maisha yetu kwa jumla ili kupata mshikamano na kusaidiana pamoja. Sasa nadhani ni wakati wa kusema aina za urafiki ni aina gani. Hakika sisi tuna aina nyingi sana kwa upande wa urafiki. Kuna urafiki kati ya msichana na msichana mwingine, kuna hata pia urafiki kati ya mvulana na mwenzake, mvulana mwingine, na mambo kama hayo. Lakini nadhani kwamba kuna urafiki mmoja unaweza kusema yani una matatizo mengi sana kwa upande wa watu wengi sana, urafiki kati ya msichana na mvulana, kwa sababu katika jamii nyingi sana, haswa jamii ya Kimisri, watu wengi wanapoona mvulana pamoja na msichana, bila shaka wanasema kwamba bila shaka kuna mahusiano maalum kati ya mvulana na msichana huyo. Lakini hawafikiri hata kidogo kwamba wao ni marafiki tu, wanasaidiana pamoja, wanashirikiana. Kwa hivyo sisi tunahitaji kubadilisha fikra au wazo hata pia kwa jumla, kwa sababu mvulana pamoja na msichana wanaweza kusaidiana na kushirikiana pamoja. Nadhani kwa maoni yangu hata pia itakuwa vizuri zaidi kuliko mvulana pamoja na mvulana au msichana pamoja na msichana. Nadhani kuna anayeniuliza, mbona wewe unasema hivyo? Yani bila shaka mimi nitajibu kusema, kati ya wasichana kuna wivu, kati ya wavulana pia kuna wivu. Lakini kati ya msichana na mvulana nadhani hakuna wivu, hakuna malalamiko hata pia. Yani najua vizuri kwamba sisi sote tunahitaji au tunapenda sana kuwa kama watu bora zaidi. Lakini wasichana wenyewe pamoja wao wanasema kwamba mimi nitakuwa mzuri zaidi kuliko yeye, mambo kama hayo. Hivyo nadhani urafiki kati ya msichana na mvulana itakuwa vizuri zaidi kuliko wavulana wengine pamoja au wasichana wawili pamoja. Asante sana kwa kutufahamisha ubora wa urafiki kati ya mvulana na msichana, kwamba ni tofauti na ule urafiki unaokuwepo kati ya mvulana na mvulana au msichana kwa msichana. Kuna vitu tofauti. Sisi tunaweza kusema kwamba jambo hilo yani halihusiani kwa kiasi kikubwa sana kwa marafiki wote au hata pia kwa watu wote. Yani pengine kwa kiasi hata pia kidogo tunaweza kuona mvulana pamoja na mvulana, yani wao wana urafiki mzuri sana, na kuna wasichana wawili wana urafiki mzuri sana. Mimi nazungumzia suala yani linalo inaweza kutokea siku kubwa sana, na hata pia watu wote wanajua hivyo. Kwa hivyo sisi tunahusisha mazungumzo yetu ya leo ili kujua na kusema kwamba urafiki kati ya msichana na mvulana sio aibu kamwe. Yani sisi tunaweza kushirikiana pamoja, kusaidiana hata pia, kwa sababu mwishoni sisi sote ni ndugu, sote ni wanadamu hata pia. Sawa sawa kabisa. Tunashukuru sana kwa maoni yako na ufafanuzi wako mzuri unapoelezea urafiki na uzuri au ubora wa urafiki kati ya mvulana na msichana. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri, na nafikiri kwa upande wetu sisi watu wa Kiswahili itakuwa tumepata baadhi ya maneno fulani fulani ya kujifunza katika lugha ya Kiswahili. Nao ni kitu kama urafiki, mvulana, msichana, ni vitu ambavyo vipo katika lugha ya Kiswahili, na tunafahamika na tunataraji kwamba watazamaji wetu watapata faida. Ndiyo, na hata pia sisi tunaweza kusema kwamba yani nyinyi mna nafasi kubwa sana ili kuonesha maoni yetu, na hata pia kusema kwamba mimi naona kwamba urafiki kati ya mvulana na msichana ni nzuri, na hata pia kuna mtu mwingine anasema hapana, mimi sioni hivyo kamwe. Yani kuna nafasi kubwa sana, mnaweza kuonesha na kushare hata pia pamoja na nasi,
maoni yenu na kusema yani mnaonaje swala la urafiki kwa jumla, haswa urafiki wa msichana na mvulana, kwa upande wa elimu, kwa upande wa kazi, kwa upande yani kwa pande zote hakika hii. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mtaalamu wetu anaongezea kwamba baada ya kutoa maelezo hayo au maoni yayo, basi na wewe mtazamaji na mpenzi wa lugha ya Kiswahili unaweza ukatoa maelezo yako kuonyesha kwamba unaunga mkono hoja ya mtaalamu au una maoni tofauti. Basi unaweza ukatuwekea hapo maoni yako chini ya hiyo video, na sisi tutayafuatilia na tutayafanyia kazi bila uoga wowote. Asante sana, na kwa leo hatupendi kurefusha maneno mengi, tunasema kwa herini.